Sasa kama kuna mrefu sasa si mimi nilimtuma akunywe mimi hata sijakunywa mimi si mrefu. Baada mwache mambo uko naye. Sisi ni pesa hata majungo moja pesa ni kule niende. Sasa So unaongea na matako. Uso mimi ni matako. Baada mwache mambo mingi bwana. Uso mimi. Wae wacha mambo na kisu. Baada mwache nikwambie. Uchumi ni mbaya Kenya. Ikiwa mbaya unanikujia. Jesus!